Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu wenyewe, wenye viburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiozijuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Biblia inasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, au nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ili wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambure walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na hiyo kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wao ulivyokuwa dhahiri. Sema amen. Sema amen. Kichwa cha habari, andika siku za mwisho. Amen. Biblia inasema, mtumishi wa Mungu Paulo anamwandikia katika waraka wa pili wa Timotheo ambaye ni mchungaji, anaandikiwa waraka huu kwamba azifahamu nyakati za mwisho, na alifahamu neno hili. Kwa hiyo hizi nyakati tulizonazo zinaonekana kwamba ni nyakati za mwisho, lakini mwisho bado. Ni nyakati za nini? Akamwelekeza, akamwambia, angalia, utakapoona hizi siku za mwisho kuna mambo yatajitokeza, maana watu watakuwa wenye kujipenda na wenye kupenda na wengine Amen. Wangapi wanapenda pesa? Wangapi tunapenda pesa? Kumbe ndio maana mtoi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kuwa na fedha, lakini si vizuri kuipenda fedha. Ni vizuri kuwa na fedha kabisa, hata trilioni ngapi, lakini si vizuri kuwa na trilioni kwa kuzipenda fedha. Utamsahau aliyekupa hela. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watakuwa ni watu wenye kujipenda kwanza wenyewe, sio kupenda Mungu. Wanajipenda wenyewe, alafu wanapenda fedha, alafu wenye kujisifu, wenye nani ana kiburi hapa? Hata kama unachoweza kuonyesha mkono, tabaki hivyo hivyo. Katika maisha tuliyo nayo hizi siku tunazofahamishwa ni nyakati za hatari. Sasa hivi kila jambo ni hatari. Halo? Kila jambo ni hatari. Nikupe mfano huu. Haleluya. Anasema ni watu wanaopenda anasa kuliko kumpenda. Jana nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtu mmoja. Sikiliza kidogo tu, nakupa kidogo alafu tuendelee. Huyu mtu alikuwa ni mwanaume na huyu mtu alikuwa ni mwanaume na huyu mtu alikuwa ni mwanamke. Maana yake mwanamke mmoja ameolewa na mabwana wangapi? Wawili. Sio
sio historia, nimesikia ushuhuda wake. Bwana Yesu atusaidie. Huyu mwingine anapokwenda kazini anaolewa na mwingine wa pili. Sasa mchezo ulikuwa hapa. Bahati mbaya kwa yule mama na bahati nzuri kwa yule mwanaume ambaye alikuwa amemtolea mahali, mwingine alikuwa hajamtolea mahali, akawa amepata mimba. Wote wakakalishwa, mwanaume huyu asewa kwake na mwanaume aliyetoa mahali wa hapa. Mama yule akakaa katikati. Wakamuuliza, katika hawa wote nani mume wako? Akasema huyu aliyemtolea mahali. Lakini katika hawa wote ni nani unayempenda? Huyu hawara yake. Wanaume samahani, unasemaje? Yaani mimi ndiye kutolea mahali nataka huyu ambaye ni mwizi. Wakamuuliza, na huyu mtoto uliyezaa ni wa nani? Mimi sijui. Amen. Amina. Ni sawa na wewe kuuliza umeokoka, mimi sijui. Mimi naenda kanisani lakini sijaokoka, nisikilize. Nikachukua pointi moja. Baadaye huyu ambaye anasema nani analeta matunzo ya mtoto huyu? Huyu baba sasa mimi ninatuma kiasi. Wakamuuliza mwanamke, kweli wanamtumia lakini naona anatumana analeta. Wao wanataka. Ulifanyaje huko hospitali na kisha anasema ngoja niwaambie. Hospitali nina kadi za kliniki mbili. Moja ni ya huyu aliyekuwa mahali, nyingine ni ya huyu ambaye ni hawana. Bila kuogopa. Kwa sababu shetani kishakuingia mtu kwa uoga. Amina. Mwisho akaja kijana anasema, "Mimi kwa kweli huyu sawa ni wako, lakini mimi kwa kweli huyu mtoto ni wa wangu." Akasema, "Kama unataka tukapige nini na hizi?" Ndio nini? DNA tukapige. Jamani, hata ukipima utamshika tena. Utakufanya vibaya. Wewe lazima ujitambue. Kwa nini tunasema kuna kuokoka? Kwenye kuokoka kuna faida kubwa sana kuliko kusali. Kinachopoteza watu, mtu anaipenda nini kuliko kumpenda Mungu ambaye akaondoa matatizo yake ya ukimwi, akaondoa matatizo ya sukari, akaondoa matatizo ya pressure, akaondoa matatizo ya kila ugonjwa wa aina yoyote, akaondoa tatizo la kukosa watoto. Dini hazina watoto, Yesu ana watoto. Haleluya. Ndio kinachopoteza watu wale walio wengi. Tunazipenda. Mimi na dini yangu ndani nilikuwa naipenda sana, siwezi kuitaja. Lakini niliruhusu nikawa nakunywa pombe. Nilikuwa navuta sigara, hata nikifika kanisani pale mlangoni nasema kipisi. Naingia na kipisi kiko huko mfukoni. Siku nyingine nilisahau kuzima vizuri, nikaona shati langu linaungua kwenye mfuko. Ndio nikajua matatizo ya dhambi. Amina. Siku tulizo nazo hizi ni mbaya. Kwa watu wote ni nyakati mbaya. Kila kitu ni hatari. Kila kitu ukigusa huku ni hatari. Ukigusa kule ni hatari. Ukifanya hivi ni hatari. Neno hili ulifahamu. Nyakati unazoziona watu wanapenda pesa kwa sababu ni nyakati ambazo zilitabiriwa. Nyakati tulizo nazo unaona watu wamesahau hata wazazi wao. Hebu niwaulize, watoto wenu wanawatii? Eti wanajifanya wajua wakati wana watoto. Watoto wenu wanawatii. Unamtuma mtoto achote maji, anafanya hivi. Kufanya hivi ni dalili ya kukataa staki. Staki. Amen. Leo wasichana hata wamama ambao bado likazao ni ndogo, kusalimia mtu mkubwa, shikamoo itamkui. Shiba. Mjomba. Aye, shikamoo mjomba, shikamoo baba. Shangazi. Anashi nini? Nyakati mbaya. Leo kiangalia watu wengi wamesahau vitu vya asili, wamesahau Mungu aliwaumba wafanye nini, wanaenda kama hawaoni.
Tatizo la mtu sio tatizo la Mungu, bali tatizo la mtu uliondoa Mungu mwenyewe. Maisha wanayoishi ni ya shida sana, hawakamatiki. Watu wasiopenda suluhu. Kuna siku moja niliwaambia kuna watu wanawachukia hata ndugu zao. Watu wa kwao wanawachukia kabisa, hataki hata kuwasikia. Wangapi wanachukiana huko nyumbani? Leo ni uponyaji wako. Mnachukiana huko nyumbani, kwenye ukoo wenu, kwenye jamaa zenu kwa wakati fulani. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Nyakati mbaya, nyakati za hatari, watu hawashikiki. Vikoba ni vikoba tu. Haleluya. Alikuwa anaulizwa mtu mmoja, anasema mimi bwana nimeokombolewa lakini sina sadaka kutolea Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Akamuuliza una vikoba? Anasema vikoba ninavyo, napelekaga zile ndani fidia, napelekaga. Kati ya Mungu na kikoba nani wa kwanza? Nauliza. Amen. Ili tupate neema iliyo nzuri, tujifiche kwa Yesu, tusijifiche kwa watu. Tutafute sifa kwa Mungu, tusitafute sifa kwa watu. Sifa za watu zinaharibu. Rafiki yako awe rafiki anayempenda Mungu, awe wengine ishi na kama jamii wasioamini, ndugu wasioamini, unaishi nao kindugu, lakini sana sana waangalie wale watu wanaolitamka jina la Bwana na kulitenda na kulitii. Halo. Shetani ameongeza sasa hivi nyakati za hatari, nyakati hizi ni hatari. Zamani yalikuwepo hata mapombe ya kunywa watu hayakuwepo haya. Sasa hivi yapo watu wanakunywa, alafu kawaletea na jambo lingine ni la kuweka wapi? Viroba anaweka mfukoni. Wakati wote atakiwa safarini piu. Anaweka, kisha weka maneno dagali hapo. Ni nyakati za hatari. Amen. Watu kiwaambia twende kanisani hawataki. Haleluya. Niliwaambia je, wote mnaishi majumbani? Si mna watoto? Watoto wangapi wao mnaangalia TV? Ni watoto wangapi mnaangalia TV? Nyosha mikono hiyo. Watoto hao mnaowaona, usifikiri kuja kanisani wamesimama katika kweli. Wao wanakuja kanisani, mama anakwenda kanisani, ngoja sasa utafunga milango tutaishi wapi? Anakufuata kwa sababu umefunga nyumba lakini hajaokoka. Bwana Yesu atusaidie. Anakufuata kwa sababu ulimwambia kila mmoja kesho aende kanisani. Ni kuamua kutoka moyoni. Halo. Sasa hivi wangapi wana simu kama hii? Kama hii. Wangapi tunazo simu hizi? Mnaita nini? Detach au touch? Hizi zimeharibu masikio ya watu. Wanaozitumia vibaya zimewaharibu vibaya mno. Mtoto mdogo namna hii ananyonya, anajua kuchati. Hiyo elimu ameipata wapi kama sio elimu ya Ibilisi? Anapiga message mtoto mdogo na miaka 2 anakuandikia message. Wewe ukijaribu kuandika message anakuja mapicha ya paka. Au mlionawa wangapi mna TV nyumbani? Labda niulize hivi. Unaonaje? Ngoja nikuulize, unaonaje? Umekaa pale nyumbani, watu wazima, mnaangalia labda kwaya ya Moravian, mnaangalia kwaya ya KKT, mnaangalia kwaya ya AIC, kwaya ya Warokole, si kwaya namna gani? Watoto hawakai kusikiliza makwaya yako hayo. Wana kitu kinaitwa season na midoli. Ukiingia ukitaka kuwakuta watoto wanacheza na midoli ile kwenye zima uone hawakai, hata kama walikuwa wanakula wali. Wanaondoka kwa sababu ni nyakati za hatari. Mwanamke amelala kwenye shuka na mume wake anachati. Sasa hivi niko kwenye maombi, anasingizia na maombi, kumbe anachati simu. Usinisumbue, naona bwana mkubwa yupo, kwa hiyo tutaonana pale kijiweni tunapokutanika. Tayari imeenda. Amen. Lakini pia ukifanya hivyo utakomeshwa. Kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe sana, wangapi wanafahamu hizi simu kuzitumia? Hii simu ukielekeza kwa message zinaandikwa kwako, kabla hazijafika kwako zinaanzia kwa mume wako. Hawa mjui. Sitaki niwafundishe maana mimi sio mtaalamu wa simu. Mtu anajikunja hata hapa kanisa
kanisani nikiwauliza wangapi wamezima simu hapa? Wachache. Unatekeshea tu. Ukiona kamesi kamekuja, kama unataka kujua, halafu anajielekeza kule chooni kama anakwenda haja, kumbe anakwenda kusikiliza simu. Akimaliza anaingia kama mtakatifu. Anakaa. Tunayo neema kubwa sisi kulisikia neno la Mungu lililo hai tena lenye nguvu. Nyakati hizi ni mbaya mno. Watu watajipenda wenyewe, watoto hawatawasikia wazazi wao. Haleluya! Usije ukashangaa yanayotendeka. Amen. Ni kwa sababu nyakati ni mbaya za hatari. Wasingiziaji, hujawahi kusingiziwa wewe? Amen. Mimi niwahi kusingiziwa nimeiba kondoo mtu. Amen. Uzuri wa kusingiziwa, ukinyamaza wala ienei, atajifia mwenyewe, utaanza kufuata. Unamsingizia kabisa na huyu, umekosa la kufanya. Lakini ukifuatilia unajua ni kweli. Kwa nini mambo yanawaandama? Ukisingiziwa jambo usifuatilie. Fuatilia kwa mamlaka ya Mungu. Mungu wangu, nimesingizia, nimelaumiwa. Sasa Mungu, ninaomba unitetee, ni wewe peke yako. Nimeinua macho yangu, nimetazama milima yote. Msaada wangu uko kwapi? Uko kwako Mungu. Asante Baba, wewe ndiye mchungaji wangu. Utaona yanajiishia. Lakini wewe mama umeiba viazi, ulikuwepo wakati naiba. Mnapozozana wawili wanasogea watatu, wanawasikiza. Na hiyo yani mnagombania viazi tu. Na wewe kwani viazi wewe unavyo unapata maadui wawili. Eti anamsonga kwa sababu ya viazi. Wapata adui wanne. Nyakati hizi ni hatari. Ili uepukane na nyakati hizi za hatari, hata kama zipo, ni kuwa na Yesu ndani ya moyo wako, ni kumtafuta kwa bidii. Yeye anapatikana, atamaliza mambo yetu tuliyoshindwa kuyafanya sisi wenyewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bado mjanijibu kwenye TV. Haleluya. Unaonaje ukikutana na mtoto anaangalia yale mamilioni au haya masoko mbingu haya yanayekuja, si unaita masizo? Ni maana masizo ni misi ya juu. Amen. Ukifika tu tayari wanakutungia na jina, amefika siafu. Sasa hivi watoto wanaita wazazi wao siafu, dingi. Unge munini? Hamjui? Kuna majina waitana dingi, siafu, nini? Mshua amefika. Ukijua wamekuita mshua, maana yake wewe unaendana nao. Ukisikia siafu, nani anawahi kulalia siafu? Kulala kwenye siafu? Nani? Maana yake siafu ni kitu ambacho ni hatari. Kwa hiyo ukiitwa siafu wewe, jua kwamba una maadui. Huyo mshua amekuja tayari, leo kuna rafiki zake. Wakishaanza kusikia hodi hapa, huyo mama lazima hapo anatafuta haraka mwezi mwanzo hapo, anajua alipo. Ili wakupumbaze wewe, usio kusema mbona angalia mambo ya ovyo. Wapo basi akampiga hivi, akafanya hivi. Niliwaambia siku moja, kijana mmoja aliangalia hali wanasema masizo, akaona baba mmoja amekwenda kujinyonga, amechukua kamba akaweka chumbani, akaweka kamba kule juu, alafu akachukua meza akaweka hapo. Halafu baadaye akaweka shingo, akajitupa huko, akajinyana kwenye mtoto akaona angalia. Sasa kaenda kujadilishia. Akachukua ile kaliona kwenye huko mwalimu. Unayapenda lakini yana madhara yake. Akachukua anafikiri mtamu. Ikamlia sikamua au alijua mwenyewe. Alikuwa anataka au alijua mwenyewe. Alijua mwenyewe kama inamuita. Tayari watu wanaangalia. Haleluya. Ndio kuna mtu mmoja mji wetu wa Mwanza. Alikuwa ni rafiki yake na mtu. Na watoto wao rafiki wakaubeba nao kama rafiki. Lakini huyu baba mwingine ana bunduki. Sasa huyu baba anapokuwa na koki bunduki, anapeleka risasi kwenye chemba na wao watoto wanaangalia. Siku moja wazazi wakatoka. Yule mtoto ametembelewa na rafiki yake. Akasema, "Bwana
akachukua ile bunduki akamwambia, hebu weka kama rafiki yake huyu bunduki ya baba yake. Akamwambia, hebu jaribu. Yule akakoki. Alipokoki tayari ikamuua yule aliyempa bunduki. Akaanguka hapa, wagapo wanajua sio historia. Tena watu hao wameokoka, wanaona sari. Ukiharibu Mungu angalia kwamba umeokoka, anachofuata ni kulitimiza neno lake. Amesema hapana ni hapana. Sitaki ulevi, hataki ulevi. Sitaki uzinzi, hataki uzinzi. Sitaki fitina, hataki fitina. Sitaki hivi, hataki. Ukisimama na Mungu katika hayo, wala hakuna atakaye kuweza mpaka uweze Mungu ndio nakupata wewe. Watamweza Mungu nini? Amen. Nizungumza hapa kuhusu nyakati zilizo nazo. Haleluya. Nyakati zilizo nazo. Mwezi unaona jamani, watu wanachukiana, wanasalitiana, au wapendani. Inawezekana kwa dada yako hakupendi, una mdogo wako hakupendi, una shangazi yako hakupendi, na wewe kuna watu wapendi. Hata ukiwaona inawezekana hata kanisa kuna mtu mpendi, ukimwona unasema nasikia kweli. Watu wamekadilishwa maneno mengi. Watu wameibiwa maisha yao ya kimungu, wanabaki ni watu wa kutangatanga. Paulo anamwambia Timotheo, nafikiri ni barua ile ya kama sio ya kwanza ni ya kwanza, kwamba ni Timotheo, nafikiri ya kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza. Anazungumza nyakati hizi tulizo nazo. Nani amefika hapa tusomee hapa? Sema ya kwamba basi Roho anena waziwazi. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nakwambiaje wewe? Kwa unafiki wa watu wasemao wakichomwa mioyo za dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, wajiepushe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kama shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Amen. Basi. Amen. Roho anena nini? Watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Haleluya. Ngoja mimi nikwambie, katika maisha yangu kabla sijaokoka nilikuwa nafikiri pombe ni raha, ni starehe. Sigara ni kuonyesha wewe una pesa. Ndivyo kwa najua mimi. Nikiingia kilabuni mpaka watu waame. Nikiingia kwenye baa nateka baa yote. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe ni shida. Nilidanganywa na zile roho za ulevi zikanidanganya, kafikiri vitu vyema, kumbe sio vyema. Haleluya. Sasa hivi ukiangalia mabinti wadogo wanaolewa na wazee, ukiangalia wazee wanaoa tu binti tudogo, na mama mashikwa yanaolewa na vijana wadogo. Halo. Hujawahi kuona mama ana miaka 50 anafunga ndoa na kijana miaka 20? Watakataa. Mimi nishaona. Wewe hujaona? Wasichana sasa hivi, mimi mwingine kabisa. Sasa huyu mzee aliyekuoa ana miaka 65 na wewe una miaka 25, mtafikishana wapi? Akasema unajua kwani tumeolewa kwa sababu ya kuzaa watoto? Tumeolewa kwa sababu ya hii. Anayo huyu. Ngawambia hii ni nini vidole? Asema pesa, asema manombo yapo mengi. Kwa hiyo akiomba 50,000 tayari zinakuja, 500,000 zinakuja. Ni siku za mwisho hizi. Watu hawakaliki kwenye imani, hawakaliki. Leo yuko pale, kesho yuko pale. Simama katika imani ya Yesu Kristo akusaidie maisha yako, umjue Mungu ni nani, anakataza nini, nini anapenda, nini hapendi. Shida zako ulizo nazo mpelekee Mungu. Nimetoa mfano. Haleluya. Sasa hivi Yesu anatajwa sehemu mbalimbali kidogo, sio kwa wingi kama zamani. Wengi wameliamisha jina la Yesu, wanataja maji, wanataja mafuta, wanataja sabuni, wanataja udongo, wanataja kila kitu, wanataja vitambaa. Yesu hatajwi, ila vile vitu vina nafasi kwa sababu roho nyingi zinadanganywa.
nataka nikuhakikishie, Bwana Yesu asaidie sana. Nikuhakikishie mpendwa, uko tayari kusaidiwa? Ukitaka maisha yako yaende vizuri, una matatizo yako, kaingie kwenye neno la Mungu kasome. Wakati Yesu anaagana na wanafunzi wake, aliwaambia msitoke Yerusalemu, kaa mpaka mpate ahadi kutoka kwa Baba ambayo ni Roho Mtakatifu. Wakaendelea kukaa. Alikuwemo na Bikira Maria mama yake na Yesu, haleluya, akisubiri kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiondoka kwa kanisa, Roho Mtakatifu akiondoka kwa mtu, waweza kufanya jambo lolote lile, hata kama ni baya, wote aliona ni zuri, kwa sababu hakuna kizuizi. Halo, Yesu akawaambia, akuficha jambo wanafunzi wake, jamani, mimi naondoka, lakini baada ya kuondoka watakuja watu mbwa mwitu, hawatalihurumia kundi. Jitunze nafsi zenu na mafundisho na imani zidanganyazo. Manabii wengi watatokea na kudanganya wengi, yamkini hata walio wateule. Wewe unasema mimi nilikuwa nalitoa neno za amani, lakini nimekwenda kule, na hakuna jambo lote lisilo na washabiki. Amen. Kwani wavuta bangi hawana washabiki? Walevi hawana washabiki? Machangudoa hawana washabiki? Timu za mpira zina washabiki? Neno la Mungu lina washabiki? Hapo nimekubali, lakini anabii akasema, lakini mwende huko ulimwenguni kote, mwende Ulaya, mwende Bukoba, mwende Shinyanga, mwende Arusha, mwende Mbeya, mwende Kigoma, mwende Sumbawanga, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini mkishahubiri Injili, atakayeokoka na afanye nini? Aamini na kuokoka afanye nini? Akishabatizwa apate mafundisho. Leo watu wanafundisha watu ndio wanawabatiza. Hakuna. Batiza mtu anafundisha. Haleluya. Akasema pia na ishara hizi zitaambatana pamoja na ninyi. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa, watapata afya. Mkinywa kitu cha kufisa hakitawazuru kabisa. Tena mtasema kwa lugha ngeni. Leo watu hawataka kuwekewa mikono, wanataka wanywe maji, wanataka sabuni, wanataka udongo. Haleluya. Na jinsi ambavyo roho zinadanganya, mtu anakushuhudia kwamba nilichukua udongo, nililima eka moja, nilikuwa napata mahindi gunia 6, sasa hivi navuna gunia 40. Hata kitaala eka moja huwezi kutoa gunia 40. Chunguzeni maneno hayo. Alafu wanaotumainishia sana vitu vya mwilini kuliko mambo ya Mungu. Hao wakatazi dhambi, hakuna anayekwambia chukua udongo, chukua mchanga, chukua sukari, uache dhambi kwa maneno kwa amani. Na ndio wengi wamejitokeza, hasa ndio wao. Hizi imani zinapeleka vibaya. Nikamsikia mwingine hapo, nashukuru Mungu, nilichukua mafuta, nilichukua udongo, nilichukua sabuni, sasa hivi nina nyumba 2 moja, alafu na nyumba zinaonyesha bora zikitaka sana. Mwingine ametapika kufuri na kilo 1. Nilikuwa ninaishi wapi ile kufuri? Mama mwingine akatapika dele la kokoto. Mtoto mdogo miezi 6 akapewa wembe, akatapika wembe. Mwingine wakatoa meme kichwani. Watu wakiliacha neno, Yesu atatenda miujiza yake, atawaacha watu wadanganywe. Anasema hii siri ya kuweza kutenda kazi, yupo anayezuia Yesu peke yake. Mpaka atakapoombewa. Watu walikuwa wakujikinai. Haleluya. Watu kuvunja miji sasa hivi ni kosa. Wangapi wanatarajia kuvunja ndoa? Siwewe. Unalala. Zamani mke na mume walipendana na ndio agizo la Mungu. Leo hamna. Kinachokuzuia kidogo upendane na ndoa wako ni neno la Mungu. Amina.
wengine hawataki. Vaa yao wamama hawa ni shida, baadhi yao ni shida. Wameshajikinai. Nakwambia Yesu, kama Yesu yupo aje aniue. Unafikiri Yesu anafanya upumbavu na namna hiyo? Wewe hata umemtukana kwanza asubuhi mpaka jioni hawezi kukuua. Amekuweka akiba ipo siku. Hawezi. Biblia inasema kama Mungu yupo akasimama katikati ya barabara na kutoka Nyamongoro kuja pale Igoma stand akasimama katikati. Kama Mungu yupo aniue. Na watu wanamsikiliza, ngoja tuone. Hivi mimi kama dereva mtu amekaa katikati ya barabara nitamgonga? Sitamkwepa tu. Jua ni kichawi. Sasa walivyokuwa namkwepa, si mnaona Mungu hayupo. Wamenishindwa kunigonga. Siku moja akawa anadaiana na mtu shilingi 100. Akaingia barabarani, unipeleke kabisa mimi. Gari limwacha. Hawa jamaa wa jeshi hawa. Yaani ile kutaka kutoa buti yani imekuwa una huko. Akupata nafasi ya kusema Mungu hayupo. Tusijikinai nyakati ambazo unabidi ujiangalie mama kama mama. Ibada zako ziwe muhimu. Maombi yako yapeleke kwa Mungu. Utaweza kushinda peke yako kijana, lazima Mungu akushindie. Halo, tumalizie hapo. Kitabu hiki cha Warumi 1:29. Warumi 1:29. Warumi 1:29 nasema wamejawa na uzalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Amen. Yote hayo yanaashiria nyakati za nini? Maana wapo wanaosengenya, wamejawa na tabia mbaya, wamejawa na mambo ya ajabu. Haleluya. Sasa unapokwenda kumuomba Mungu, mwambie akuondolee ile tabia ulio nayo, ile shida ulio nayo, yale mawazo mabaya ulio nayo. Haleluya. Inawezekana wengine hawakufika leo kwa sababu wanaogopa kuomba. Usiogope kumuomba Mungu, akupeleka haja yako kwa Mungu. Hakuna jambo lililoshindikana kwa Mungu wako. Ukijilinda na mawaa, ukiangalia nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Taka rehema kwa Mungu wako. Taka msaada kwa Sikilize mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya. Msikilize Mungu. Kaa tulia, usikie Mungu wako namna gani. Biashara yako imekwama, mwambie Mungu. Mambo yako hayaendi vizuri, mwambie Mungu. Na leo akurudishie uhai wa afya yako kama zamani ilivyokuwa. Bwana Yesu atusaidie. Akupe kile kilichoibiwa kupitia maombi tutakayoyaomba na wengine tukisaidiana. Bwana akubariki, akuinue. Amina. Namshukuru Mungu kwa sababu tunaingia kwenye maombi. Amina. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umetenda yaliyo mema. Hatuko miongoni mwa watu wanaopotea.
Amen.